kuhusika katika show yangu hii ya siku peke yangu. Kwanza imekuwa show kubwa, na mimi nilichofurahia ni jinsi ambavyo Watanzania kama Watanzania wanajitokeza kusupport wenzao. Kwa kawaida tumezoea kuona kwamba Watanzania wakijitokeza labda kwenye muziki sana sana au kwenye vitu za namna hiyo, lakini tunapoanza kuona ya kwamba Watanzania kama Watanzania wanajitokeza kwa ajili ya comedy, stand up comedy za Watanzania wenzetu. Zamani ilikuwa kujaza hivi lazima uwe na comedian kutoka Kenya, labda Tanzania kwa mmoja au mwingine, lakini sasa hivi tunapoona ya kwamba Watanzania kama Watanzania wanajitokeza kwa sana kwetu sisi wenyewe, kuona watu wetu sisi wenyewe, tunaona kama ni kitu kizuri na inakuwa ni jambo zuri, na vijana wengi sana sasa hivi wameanza kujitokeza kwa ajili ya comedy na tunatoa ajira. Na sisi of course kama Kilifi Events tumeanza vizuri, najua katika siku ya Christmas, katika Fun Christmas ilikuwepo, na katika Fun Valentine siku peke yangu niliona, na tunapoenda Pasaka tunatoka Dar es Salaam tutaenda kufanya mkoa mwingine.